Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nitumie nafasi kuwakaribisha watu wa Mungu katika ibada hii baada ya lunch ambayo tunairusha moja kwa moja online TV ya Azania Front. Karibuni sana tumfanyie Mungu wetu ibada, tupate nafasi ya kumshukuru kwa matendo makuu ambayo Mungu wetu ametutendea. Na tuanze ibada hii takatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutaimba tufani inapovuma sana moyoni mwangu kuona hapa kujificha mkononi mwa Mungu. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu uona pa kujificha mkononi mwa Mungu unificha une Ficha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha, mkononi mwake. Abu yani songeza kwake na ichuga sega aniya mapensi yake unificha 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 Adui atanipata Unificha, unificha mkononi mwake Adui kwa kini uthi inami Nikisumbuka Mungu ata vige uza avyote Vigwe baraka unificha Unificha, unificha Adui Atanipata unificha, unificha mkononi mwake. Niishipo duniani nitufani daima. Anilinda, anilinda, bara, anilinda, kaasalama, unificha, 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 adui, atani, pata. Unificha mkononi mwake. Kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ule wa kwanza, mstari ule wa nane. Kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wa kwanza, mstari ule wa nane. Inasomeka hivi. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, na kote katika Yudea, na Samaria, na hata mwisho wa nchi. Amen. Nina aja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuita vivyo, vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, na kujia. Baba wa mbinguni, tunakujia. Tunakujia saa hii ya mchana wa leo. Umetupa tena ibada ya lunch ya baraka. Nasi tunakuja mbele ya uso wako Mungu wetu, tukiliinua jina lako, tukilibariki na kuliheshimu. Tunafurahi kwamba umetupa tena wasaa huu wa kwamba tusogee mbele ya madhabahu yako, tuseme asante. Tusogee mbele ya madhabahu yako, tusikie neno lako, neno la uzima. Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba useme nasi kwa lugha ambayo tutaielewa, ukatupa tena nafasi ya kububujika mbele ya uso wako, maana kwako kuna kisima cha maji ya uzima. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, jalia yote ambaye anaungana nasi katika ibada ya mchana wa leo kupitia online TV Azania Front, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aweze kububujika Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili wema wako Bwana ukaonekane kwa watu wote, kwa utukufu wa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumekuwa tunajifunza kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu, au unaweza kusema kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Na jana tulitaja kazi kadha wa kadha. Ni nyingi. Ukisema ni 10 unaweza kuongezewa zingine 10. Ukisema ni 20 unaweza kuongezewa zingine. Ziko kazi nyingi sana za Roho Mtakatifu, na nilieleza jana kazi zaidi ya 4 ambazo Roho Mtakatifu anazifanya katika maisha ya mwamini. Lakini nikukumbushe pale ambapo tuliishia jana, ambapo nilieleza ya kwamba Roho Mtakatifu anatufanya tuwe mashahidi. Ambapo nilisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 37, pale ambapo Petro alipohubiri Injili, watu walichomwa mioyo, wakasema tufanyeje, ndugu zangu? Wakasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na wale watu walitubu na walibatizwa. Hii leo nimeweka huu mstari wa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 10 na mstari wa 8, ambapo Yesu anaagana na wanafunzi wake wakati yeye anapaa kuelekea kwa Baba yake mbinguni, akiwaambia maneno ya msingi sana ya kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na nguvu hiyo itawafanya ninyi kuwa mashahidi wangu ni katika Yerusalemu na katika Yudea na mpaka miisho ya dunia, yani mpaka katika nchi zote mtakuwa mkishuhudia habari zangu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa yuko ndani yenu, na uwezo wake huo sasa unamfanya mwamini aweze kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo, shahidi ambaye atasema yale ambayo Roho Mtakatifu atayaweka ndani yake. Hivyo kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kumfanya mwamini kuwa shahidi mwenye kushuhudia. Na kati ya vitu ambavyo vinafanya imani ya mtu ikue ni mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa ni maombi. Kuomba mbele za Mungu inafanya imani ya muumini inakuwa katika kiwango fulani, tofauti na ile kile alichokuwa nacho kwanza. Lakini jambo la pili ni kulisoma neno la Mungu ambalo linamsaidia kuikuza imani yake, na jambo la tatu ni kushuhudia.
kushuhudia habari za Yesu Kristo zinafanya imani ya muumini ikakua. Kwa hiyo jambo hili la kuwa mashahidi ni jambo ambalo linahusiana moja kwa moja na Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu ambaye anamwamini. Kumhitaji Roho Mtakatifu ni ili uweze kuwa jasiri, uweze kusema wazi mbele za watu kwamba mimi ni Mkristo, uweze kusema mbele za watu kwamba mimi nimeokoka, uweze kutangaza wazi ya kwamba Bwana ni mwema. Ukiona watu walio wengi unatafuta nafasi ya kuweza kusema nao. Yani Roho Mtakatifu ana kitu anakifanya ndani ya maisha ya muumini. Asijisikie tu kukaa, ajisikie kuongea yale ambayo yako ndani ya kushuhudia kile ambacho Mungu anamtendea. Ni kwa sababu tu kwamba Yesu aliwahi kusema, ukisoma Injili za Mathayo, Marko na Luka, ameongea maneno haya mara nyingi sana. Akasema mtu hawezi kuwasha taa kaiweka chini ya pishi, lakini uweka juu ya kiango ili watu waweze kuona. Maana yake mtu akiwa na Roho Mtakatifu ni mtu mwenye taa, na hafichiki huyo mtu. Lazima tu atasema, na atakaposema sasa ataokoa watu wengine. Jambo lingine ambalo nataka tuliangalie, Roho Mtakatifu kazi yake nyingine anayoifanya, anakutia muhuri ya Mungu kwako. Anatia muhuri wa Mungu kwako. Kisema Efeso 1:13, hebu niangalie kwa haraka. Efeso 1 mlango ule wa 13, kuna maneno yanasomeka hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu. Yani Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, uwe na uhakika ya kwamba tayari umetiwa muhuri ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na Biblia yakumbuka inasema hali pengine ya kwamba na wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao waliompokea Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao, hao ndio walio wana wa Mungu. Lakini ukisoma pia, endelea kusoma Warumi 8:9, na kitu kinaonekana hapa. Hebu tuone Warumi 8:9. Inasomeka hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Inoti hiyo, mtu yoyote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Maana yake hana muhuri yake. Yani asiyekuwa na Roho wa Mungu hawezi kusema mimi ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, kanisa ambalo ni wewe na mimi unayenitazama, unahitaji sana nguvu ya Roho Mtakatifu. Unamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unahitaji sana kumkubali aingie ndani ya maisha yako ili utiwe muhuri na Baba kwamba wewe ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, Roho Mtakatifu anakuombea. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, anakuombea kwa mzigo unaotakiwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anakuombea kwa mzigo unaotakiwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Rumi 8:26 inasomeka hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Maana yake ni kwamba sisi wenyewe kuomba kwetu hatufikii lengo la Mungu.
Yani hata tujipange kwa namna ipi hatujayajua mapenzi ya Mungu katika kile tunachokiomba. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Bwana asifiwe. Yani Roho Mtakatifu mwenyewe anafahamu moyo wa Mungu. Unajua wakati unaambiwa utume maombi ya kazi, ufanye application mahali fulani. Unatamani ukae ndani ya moyo wa yule bosi aliyeandika hiyo ya kuomba ili ufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo angetamani akikuuliza ujibu. Lakini Mungu amefanya hivyo, akamtuma Roho yake Mtakatifu ili aingie ndani yetu aweze kupandisha, kuyapa thamani maombi tunayoomba. Yani kama ni noti wanasema inawekwa sharp juu. Yani inapandisha thamani, inafika mahali ambapo Bwana anaona haya maombi sasa, kwa sababu Roho wangu ameyaingilia kati, sasa Baba anaweza kuyajibu maombi yetu kwa sababu Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Anatusaidia kuomba. Tunaomba. Mahali ambapo tunaishia, Roho Mtakatifu anaendeleza maombi yetu, inafika kwa Baba. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa ninaomba na nilikuwa kwenye mfungo. Niliomba, najua ukiwa uko mlimani unakuwa dhaifu. Na unapokuwa dhaifu na hata kuomba mara nyingine unakuta unachoka. Nikaomba, nikaona wenzangu wanaomba, tulikuwa kikundi cha maombi, wanaomba. Mimi nikajikuta nimekuwa dhaifu kabisa. Nimeomba naona nimekaukiwa kabisa. Sina hata kusema tena. Nikawa nasema tu, Yesu nisaidie. Yesu naomba unisaidie. Kilichotokea pale ni kwamba nguvu ilikotokea, sikujua ilikotokea. Nilikuwa nimeomba, watu wote wakamaliza kuomba, mimi nikawa naendelea kuomba. Niliendelea mpaka naondoka, naelekea nyumbani, bado naomba ndani ya nafsi yangu. Nikapata upya kabisa, na njaa yote iliyokuwa imenishika sijui ilienda wapi. Unajua nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka ndani yako, na kuambia udhaifu wote unaondoka, unakuwa na nguvu mpya. Ni kuhakikishia ya kwamba ukimpa Roho Mtakatifu nafasi wakati unaomba, ukamwambia Baba, mimi sijui kuomba kama inavyostahili, kama we upendavyo. Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Unisaidie kuingilia kati maombi haya. Unisaidie kumweleza Baba yale nayo yahitaji. Maana pengine tunafikiri. Maana pengine unaingia na mambo fulani katika maombi. Unakuwa na agenda fulani katika maombi. Ghafla unashangaa imechange. Unaongea vitu vingine kabisa. Unashangaa hivi, haa, hii ilikuwa ndio ajenda nilingia nayo. Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha ajenda ya maombi, ukaomba kitu kingine kulingana na mapenzi ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Na hilo linafanyika kwa sababu Baba anapenda watu waombe kupitia mapenzi yake, na mapenzi yake ni yeye anayeyajua yeye mwenyewe mapenzi yake, na yanapitia katika Roho wake Mtakatifu. Ukiamua wewe mwenyewe kumshirikisha Roho Mtakatifu, ukamwambia kama wanafunzi walivyomwambia katika Injili ya Luka mlango wa 11, Bwana utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Yesu akawa anawafundisha kusali. Ni wakati wa kanisa kumwambia Roho Mtakatifu utufundishe kusali, kwa sababu hatujui kusali kama ipasavyo. Si kwa kupangilia maneno yetu ambako kunamfanya Mungu ajibu maombi yetu. Hapana, ni kwa sababu tunaomba katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Kwa hiyo inoti hiyo kwamba hatujaweza kufikia mahali popote kwa kuomba kwa akili zetu wenyewe, lakini kwamba kwa Roho Mtakatifu wa Mungu hutuwezesha kufika pale ambapo hatutaweza kufika. Hutuwezesha, hutusogeza kwa Baba kama vile apendavyo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usipomshirikisha Roho Mtakatifu katika maombi yako, ujue kwamba maombi yako hayawezi kufika mahali popote. Ujue kwamba Baba hawezi kupendezwa na maombi yako, kwa sababu tu Roho wake hajahusika. Na alitupa huyo Roho Mtakatifu ili atubebee, abebe mizigo yetu, aipeleke mpaka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo ni kazi nyingine ambayo niliona hapa ya Roho Mtakatifu ni kumzaa mtu mara ya pili. Kumzaa mtu mara ya pili. Kisoma Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 5. Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari ule
watano utakutana na kisa hiki Yesu akiongea na mzee yule aitwaye Nikodemo. Anamwambia hivi. Yesu akajibu akamwambia, "Amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho." Anaeleza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kumzaa mtu akawa mpya kabisa. Unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kuna vitu vinabadilika. Na vinabadilika kwa sababu tayari kuna kuzaliwa kwingine. Kuna badiliko linaonekana ndani. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, jambo la kwanza analolifanya ni kumzaa mtu mara nyingine, awe katika hali nyingine kabisa. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapenda kueleza vizuri zaidi kuhusu habari ya kuzaliwa mara ya pili wakitumia mfano wa kuku. Kuku ana tabia ya, mimi wanasema anazaa mara mbili. Yaani anataga yai, hajamaliza bado, akishataga yai lake. Maana litakuwa imezaliwa mara ya kwanza. Alafu ili sasa lizaliwe mara ya pili, hulitamia lile yai kwa muda wa wiki kama tatu hivi. Likitoka sasa, kifaranga kinaweza kusema I am born again. Nimezaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa huko sasa kuna kifanya kifaranga keep moving, kitembee. Yai halina uhai wa kute, lina uhai fulani ndani, lakini huwezi kukutana na yai linatembea kule. Hapana. Lakini ni kifaranga pekee ambacho utaweza kukikuta mtaani kinaitwa na mama yake kinafuata. Ndicho kinachofanyika na Roho Mtakatifu kwa ndani ya maisha ya muumini. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya maisha ya muumini, unaanza kuona upya, unaona mabadiliko. Lazima kuna mabadiliko. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo hapa kwamba kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kambia usistajabu mambo haya nayo kuambia, upepo uvuma upendako na sauti yake unaisikia. Hujui unakotoka wala unakoelekea. Vivo hivyo na hali yake mtu anayezaliwa katika roho. Yani anabadilika bila wewe kuelewa kwamba amebadilika badilikaje. Jamani, huyu mtu aliyekuwa jambazi sugu, ni kitu gani kimemfanya sahi aseme ni wewe Bwana? Ni wewe Bwana. Ni nini kimeingia ndani ya huyu mtu jamani? Mtu ambaye alikuwa ni msherati, mzinzi kabisa, lakini anasimama mbele za Bwana, anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bila shaka iko roho ya Mungu iko ndani yake inayomuongoza. Imemzaa upya katika jina la Yesu. Ndicho kitu ambacho kilitokea kwa Paulo. Alizaliwa mara ya pili. Alipozaliwa mara ya pili, akafanya kazi kubwa mno. Kitu ambacho huwezi tukuekti kwamba mimi naomba niseme nimeokoka. Yaani unajua ni kitu kigumu sana. Na mimi mara nyingi napataga shida kwa lazimisha watu. Haya, simama pita. Wacha agusike ndani yake. Bwana asifiwe. Aguswe na Roho Mtakatifu, asogee mbele, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayeokoa watu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Na anapoingia ndani, kitu Mungu anachokifanya kwanza, lile unajua kifaranga anapotoka kwenye yai lake, lile kava lake la juu ni shati lipasuliwe ili kitoke kifaranga. Na kuambia ule utu wa kale lazima uvunjike ili mtu mpya azaliwe, aendelee katika mwendo wa Kristo, aende katika mapenzi ya Mungu. Ile hali ya kumtii Mungu inazaliwa ndani. Yesu Mungu alisema, ukisoma katika Yeremia, katika Ezekiel alisema, nitatoa roho ya jiwe, nitaweka roho ya nyama ndani. Yani roho yenye kuyasikia na kuyatii mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, hubadilika kabisa hali yake. Bwana apewe sifa. Anaposema hali, hebu naomba nikutazamishe hapo, utafakari mahali ya hali, hali ya mtu. Kwa mfano, mimi sipati shida, wala wewe huwezi kupata shida yoyote nikisema kwamba jamani, wanaume wasimame. Huwezi kujihoji kwamba mimi ni mwanaume au si mwanaume, nisimame au. Yaani hali yako yenyewe, Bwana asifiwe, inakutambulisha kwamba wewe ni mwanaume, utasimama kwa uhakika kabisa. Kuna hakika ya wokovu kwa roho wa Mungu anaishi ndani ya mtu. Hali yake inabadilika. Kwa hiyo
Si tu comme anakosa kama nimeokoka au sijaokoka ndani yako Roho Mtakatifu anapoingia amekuzaa mara ya pili utaanza kuona viashiria unaanza kupenda ibada badala ya kwenda kwenye kumbi za starehe utashangaa unatamani Jumapili ifike lini mimi nikafanya ibada utashangaa unaanza kuingia ndani na kufanya maombi na kutoka utashangaa ndani yako unapata kiu ghafla ya kusoma neno la Mungu kitu ambacho ulikuwa haunacho ndani yako utashangaa nyimbo zingine ambazo si za kimungu zikipigwa unasikia kichefuchefu kwa nini ndani yako iko nguvu ya Mungu ambayo ni Roho wa Mungu yuko ndani yako anakuburudisha na utapata raha kweli. Bwana asifiwe. Hakuna majuto, karama za Mungu hazina majuto. Utahubiri injili bila kulipwa chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani utajituma mwenyewe kwa sababu ndani yako ukihubiri injili unapata amani, unapata furaha. Ukishuhudia habari za Yesu unasema jamani, namshukuru Mungu leo nimepata angalau watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kazi utakayoifanya ikapotea. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa amejiwekea utaratibu wake kwamba kila siku amshuhudie mtu mmoja habari za Yesu. Angalia watu walivyo na mipango mizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Si wewe una mipango gani? Bwana Yesu asifiwe. Akajiwekea hivyo kwenye maisha yake yote. Siku moja akawa ameenda shamba. Akafanya kazi shambani, akachelewa sana muda wa kurudi, akarudi kama saa 12 na nusu. Moyo wake ukaugua. Akasema jamani leo nimerudi jioni nimekosa hata mtu wa kumshuhudia habari za Yesu. Akakutana na mtu mmoja ambaye sio imani yake na amevaa nguo za zinazotambulisha imani yake. Akamsalimia vizuri. Akamtizama tu akamuliza samahani. Wewe ni Mkristo? Yule bwana akachukia sana. Akamwambia kwa nini unauliza maswali ya kijinga sio maneno magumu magumu kaongea. Asema yule bwana akaondoka lakini maana akasema jamani leo nimeshindwa kuhubiri injili. Leo nimeshindwa kushuhudia watu habari za Yesu. Unajua neno linalotoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu lina ajabu. Linakuzwa mara nyingi sana. Yule baba alipoenda nyumbani, kila akilala usiku, anasikia sauti, wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo? Anaamka. Hii sauti inatokea wapi jamani? Wiki nzima sauti inakuja ya yule baba inamwambia wewe ni Mkristo. Mwishoni akaamua kuuliza mtumishi wa Mungu kwamba hivi mtumishi mwingine tu mahali mbali huko kwamba hivi kwa kwenye Ukristo kuna nini? Hebu naomba unieleze kidogo mambo yaliyo ndani ya Ukristo. Alipomueleza kwa utaratibu ule, yule bwana aliamua kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kubatizwa na yule bwana alijuaje sasa? Wakati siku moja anapita akasikia kuna mkutano wa injili, alafu kuna baba mmoja anahubiri injili si kawaida. Yule baba anasema, mimi kuokoka kwangu mimi nilikutanaga na mtu mmoja akaniuliza kwamba je, wewe ni Mkristo? Neno moja tu, lakini neno hilo lilikaa ndani yangu, lilinisumbua mpaka nilipoamua kumpokea Yesu kwa Bwana mwokozi wa maisha yangu, na sasa nahubiri injili. Hebu ngoja nikwambie, unajua Roho Mtakatifu habahatishagi. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kazi zake zote zinakuwa amina na ni kweli. Ndivyo neno la Mungu linavyosema mahali fulani ikisema kwamba neno la Mungu linakuwa kama mvua. Ikishuka lazima itaotesha vitu vitazaa matunda katika jina la Yesu. Niombe katika utukufu wa jina la Yesu siku ya leo katika utukufu wa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akae ndani yako, akuwezeshe uweze kuzaa matunda, uweze kutamka maneno ya kuwe katika jina la Yesu. Umtumie vizuri yule Roho Mtakatifu ambaye anakuzaa mara ya pili, uanze kushughulika na mambo ya serikali ya mbinguni kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Pale popote ulipo, tambua ya kwamba unamtumikia Mungu, serikali ya mbinguni ndio imekuweka pale. Amen. Yani uko pale na unajua kuna mtumishi mmoja aliandikiwa barua na bosi wake akiambiwa ajieleze kwa nini asifukuzwe kazi. Sasa kama ukipata barua hiyo kutoka mbinguni si utajibu kwamba kwa sababu hauna
faida kwa Mungu aliyekuweka hapo. Tokea umeingia kazini, ndugu yangu na nitazama. Tokea umeingia katika kazi wewe uliye Mkristo, hujawahi hata siku moja kumwambia mtu habari za Yesu. Mnatembea naye kwenye gari, eni jirani yako. Yaani hujawahi hata siku moja. Mmeongea maneno mengine tu. Lakini kumbuka wewe, kuna watu walisafa kwa ajili yako. Kuna watu walitoka Ulaya wakaja mpaka hapa. Tena kipindi hicho hakukua na ndege hizi za viwanja vya ndege hata havikuwepo pengine kipindi hicho. Watu walitembea na majahazi yanayopelekwa na upepo. Mpaka wamefika, watu walikuwa wanatembea mji kwa mji kwa mguu. Watu tunasoma habari zao, walitembea nchi karibu 2-3, lakini hawakutumia usafiri wowote ambao ungeweza kuwafikisha. Lakini leo tuna namna nyingi kabisa. Unaweza kumpigia hata bibi yako simu akiwa Moshi huko. Ukaambia bibi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Injili inaenda kirahisi sana. Niongea jambo lingine. Muda wetu hauruhusu sana. Kesho nitaongea mambo mengine matatu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo yatatusaidia tuzione hizi kazi za Roho Mtakatifu. Nataka tu tusimame mbele za Mungu sasa tuseme na Mungu wetu, kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko kazini na yuko duniani. Roho Mtakatifu yuko duniani, haiko mbinguni, yuko duniani, yuko pamoja na kanisa la Mungu. Na Biblia inasema wote atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Wewe ndugu yangu unanitazama, una mwili. Mungu amesema juu ya wote wenye mwili. Ni dai lako kwa Mungu kwamba Mungu, na mimi mwili nao, ninaomba neema hii ya Roho Mtakatifu na mimi niweze kumtumia katika maisha yangu. Naomba usimame tuweze kuomba, tumwambie Bwana wetu neema yake ishuke ndani yetu. Ninaacha nawe kila asa. Useme maneno machache nyuma yangu. Mungu mwenye uweza, uliyeliahidia kanisa lako nguvu ya Roho Mtakatifu, ukasema wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Na ulisema utamimina roho yako juu ya wote wenye mwili. Na mimi ninayesimama hapa ninao mwili. Ninaomba neema hii katika jina la Yesu. Ninafungua moyo wangu ili Roho Mtakatifu ushuke ndani yangu, ufanye makao yako ndani yangu kwa jina la Yesu. Niweze kuyashinda yaliyonishinda. Niweze kunena upya kwa uwezo wa nguvu zako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema hii naitegemea kutoka kwako. Unitendee kwa ajili ya rehema zako nyingi katika jina la Yesu. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ameungana nasi katika YouTube. Mungu, neema yako ikaonekane juu yake. Sijui hali yake anayopitia, lakini wewe Mungu wa milele unajua anapitia katika situation gani. Unajua mazingira aliyonayo, Bwana. Unajua kushindwa kwake, unayajua mateso yake, unajua mahangaiko yake, Bwana. Na wewe Mungu umeshuka ili umuokoe. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu wako inaweza kumuokoa, Bwana. Naomba katika jina la Yesu, moyo wake uko tayari, Bwana. Moyo wake uko tayari, Bwana. Kuna mama huyu ambaye anayeungana na sisi katika maombi haya mchana wa leo. Mungu, mchana wa leo na wewe baraka kwake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mateso yake na yakome kwa neema yako ipo, Bwana. Katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, msaada umetupelekea kutoka mbinguni, toka mbingu zako za juu. Katika jina la Yesu, Mungu, tumefungua mioyo yetu. Baba, naomba kila mmoja umjaze wingi wa Roho Mtakatifu wako ndani yake kwa jina la Yesu, kwa kipimo cha kujaa na kusukasuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu tunaamini ya kwamba tutauona wema wako katika nchi ya watu walio hai kwa utukufu wa jina la Yesu mkozi wetu amen. Naomba niombe kwa ajili ya sadaka wale ambao watatoa sadaka kwa namna mbalimbali kuna namba zinapita hapo chini unaweza kutuma kwa M-Pesa kwa Tigo Pesa Mungu wa amani atakubariki na wale wako jirani hapa tutatoa sadaka kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Naomba niombe kwa ajili ya sadaka. Mungu wa rehema kwa jina la Yesu Kristo. Hatuachi kusema asante kwa yote unayotukirimia na kututendea. Ni wewe ambaye umetufikisha tena kipindi hiki e Bwana. Ni wewe ambaye umesia mauti katikati yetu e Bwana. Ni wewe unayetupa mahitaji yetu yote. Tumetambua kwamba wewe ni mwema sana katika maisha yetu. Tumekuja na zawadi kidogo mbele ya uso wako Bwana, ishara ya upendo wetu kwako. Baba kwa jina la Yesu, pokea sasa matoleo haya e Bwana. Pokea sadaka hizi ambazo zinatumwa kwa njia mbalimbali. Wengine watatumia M-Pesa, Tigo Pesa, wengine watatoa kupitia katika madhabahu hii kupitia moja kwa moja hapa e Bwana. E Mungu neema yako na iwe juu yao. Katika jina la Yesu aliye hai, pokea na mioyo yetu dhabihu iliyo hai takatifu machoni pako. Iwe ibada yenye maana katika jina la Yesu mkozi wetu. Tunaamini kwamba tunapokea katika jina la Yesu. Amen. Sote na tupokee baraka kuu za Mungu wetu kwa kuwa tumekwisha kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na mwokozi wa maisha yetu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akakupe amani yake. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amani atubariki. Tusikose tena kipindi kingine kesho kama hiki. Mbele ninaendelea nazidi kusogea tukitoa sadaka. Heri na